Sacco. Wakati tunapata mtoto anaitwa Finmat Sacco. Na wakati huo ndio sasa tunajua tuko na Sacco kamili, which is registered and we are at the same time launching Sacco officially. At the same time we are unveiling our strategy for the next 20 years. So hapa nataka tuweze kuchangamuka na tuweze kupiga kelele wakati nasikia kaka. Nataka tusikie singalala na kelele ndele kwa vifijo kutoka upande wa kwenu. Sasa ready? Ready? One, tunahesabu mpaka kumi. Unahesabu mpaka kumi. One. Tunajua mungu ndani ya nyumba na sasa hivi tunasema kwa vikundi tofauti mbalimbali. Na sasa tunasema kuna mwende sote ni 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Itakuwa na fursa ya front office ya Sacco ya Finmat. Tuonyeshe sasa tuone beba juu kabisa. Wapi singalala hapo? Wapi kelele jamani? Wapi kelele hapo? Wow, she is a very beautiful lady. Wacha tuamini, tuombe. Mtakatifu mwema, Mungu tunakuita Jehova Jire, ni maana wewe ni mtwalizi wetu. Tunakupa sifa kwa ajili ya chakula na meza umeandaa mbele yetu Bwana. Ninaomba ukakibariki mtakatifu, ninakitakasa kwa damu ya Yesu. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Watu wapate chakula pale, jina limepambwa chakula ipo pale. Yeah.
Yeah, I'm talking. Let's get shy.
akichuka ako mbali. Utamchukulia, utamchukulia. Apia huyu anasmile. Haya. Mandrex. Aoko. Oh, Margaret Aoko ni wa nini? Margaret Aoko. Nyati Jobondo. Nyati Gagwambo. Ne. Mtoto yake na Raila Odinga. Thank you so much. Vincent Ochieng. Vincent Ochieng. Oh, are you? Vincent Ochieng. Wow. Kijana shupavu, ambia bibi wewe ni pesa. Haya, angalia hiyo. Kitu kama hiyo, ndio hiyo sasa. Na kuambia Jaluo akia Mungu, Jaluo na zile stare zingine small small. Thank you so much. Irene, Akinyi Sakwa. Irene. Ambia mzee, hata kikufa sahi, utaendelea na maisha. Finmat Sacco iko ndani ya nyumba. Asante sana. Pauline Orege Onyango. Paulina Orege Onyango. Ni huyu? Hey, toto. Uli rafiki ya mama wete. Uli chano mama wete. Thank you so much. Thank you so much. Emily Atienu Mwalo. Wow. Mama yao. Hey, toto. See, toto ni toto is. Karibu. Thank you, Emily. Thank you. For good job. Christine Kambosi Milimu. Christine, yuko nani? Aha, anakujiwa. Oh, ni yeye. Jepi tu. I'm checking to smile to New Year. Wow, what a wonderful smile. Good. Joshua Otieno. Joshua Otieno. German supervisor. Wow. All the way from Rongo. Good. That's great. Thank you so much. I can see. Niliona kiuno nimekauka kidogo lakini ukikula mafuta hapa na hiyo mara mbili kiuno itakuwa sawa. Irene M Omega akiwacha alfa nyumbani amekuja Omega mwenyewe. Hata mwenyewe ukimwona unisema ya kwamba itakuwa kuna dia nyumba. Unisema nikwambia wale watu wanajiwanga mpangilio nasema upenda ni mfano. That's it. Sasa ndiyo hiyo Irene, thank you so much. Naima Wangu Abdul. Abdul. Yuko ndio wewe? Wow, she's here. A wonderful lady with a wonderful smile. Wow. Ambia watu hizi vitu unaanga kwa TV na siku ya leo umepata yako hata wewe. Good. Pigia makofi kwa pongeza wenzetu. Tusi mpoete. Yaps. Julian Adoyo Obonji. Julian Adoyo Obonji Makondele. There's a name in our area known as Obonji Makondele. Oh, she's here, mama yo. Nakwambia. Good. Angalia kamera. Yes. Good. But then she's my neighbor. Thank you. Sasa uleti kikataa kulipa na kutoa kwa Finmat. You mean you are there? For your blood. Yes, next. Bibi Kavata Musyoki. Musyoki, Heba, sister wakwa. Na yu ni mwendo Musyo. Kwa ta certificate yaku. Wow. Tumpige makofi na mani. Thank you so much. Dongo Mogola. Timo Bado.
Timu serikala. Timu bado sasa ni huyo. Thank you, George. Good. Thank you. Ambia watu yosago yote sisi wanamukuli na vijinatu. Congrats, bro. Jared Odero Ojuando. Yes, sir. Ah, Team Migori, Team Migori. Na kuambia John Migori watu wanajua pesa. Lakini ile ingine ndio mbaya. Ujaluni garama. Kama si garama ni lifestyle, mambo ni ngapi? Good, thank you bro. Ambe watu ya Migori tunasija. Ukipenda tunatuaja. Jared Onwonga Isaboke. Jared Saboka, check it. Watu wamekula wameshiba. Na kuambia pesa pia wako nao kwa mifuko. Hela ziko pale. Shida ni nini? Stress weka kando. Madeni weka kando. Kama huyu ndugu yangu. Thank you. Thank you very many. Thank you very much. Thank you very much. Phoebe Auma Odero. Phoebe Auma. Igine. Hai. Umepata marabi. Aya. Ama moja unapelekea ida. Ne mwingine. Magnet Akinyi Otieno. Cha cha ne cha cha. Ne inatini ne. Kanyaga kama mtoto ya town, si mtoto ya sago. Ne. Te mtoto ya town. Ne. 1 2 1 2 1 2. Sawa ama si sawa? Congrats, Maggie. Thank you so much. Ile chakulia pale tumekula mkononi wake. Roslyn Auma Otieno. Arosi, wa, uni metie takufi ya nani. Wakati mama fulani madeni imemukaba, enda niyokuwa uwa mama, sindio? Ndiyo yo, Rosie. Thank you. Anasemanga white as snow, as white as Chandy Top Chanda. Thank you, lady. Pamela Adiambo Award. Pam. Pam, ina kwa api? Ayao. Ah, unamuchukulia? Yes. Oh. Ningemuona hapa angecheza wimbo nyingine. Ah, that is for Pam. Ambia Pam yoni yake. I be as I endelee kwa ndani ya Finmat. Nancy K. Mutegi. Nancy K. Mutegi. Wow. Very humble lady from a very humble family. Ana mambo mingi. Na kwambe hawa ndio sukari kisha na mbianga kwani. Sukari imeisha. Awananga mambo mingi. I don't know amu naonanga wani. Mimi kuna mtu nikiona nasema hii nikiona ni stress. Na nitakwambia moto wani. Ate what? Margaret Munene. Magi Munene. Hi Magi. Magi is not me. Margaret Munene. She's around. She's coming ready. Magi, cha cha, Magi, Magi, nakwambia. Yeah. Huh? Aleto Margaret nani? Munene. Yeah, yeah, Margaret lakini bwana ni Munene, si Munene. Thank you, Margaret, eh? Good. Samuel Omari. I hope you're not getting a group. No. Okay. Kama yes. Joseph Orico. Ndio hiyo sasa. Chama bana, ukirudi nyumbani. Chama ukirudi nyumbani, una hiyo smile na chapia bibi kwa nyumba. Easy. Piga makofi ya chama jamani. Chama. Chairman smiling you mingi kwa nyumba na pesa kwa mfuko na Finmat, eh? Good. Faith Nasenya Wekesa. Faith, ayayayaya, yumbali. Faith, yuwe mekuja anu wale watu Mombasa. Pole sana, tulisikia dadako, ndo yule aliingia ndani ya maji kule Mombasani. Tunasema pole sana, Faith. Pole sana, wile dadake. Yeah. Guy. Only faith, eh? Yes, utuite sherehe ya kuzika dadako kule Mombasani. Tutakuwa pamoja na wewe. Thank you, Faith. Hiyo Mia, you are truly happy. Hapo ongoja chama usipeane hiyo kitu kwanza. Aende huko kuje. Si watu natoka huko. Yes, tuone
upande hiyo nyingine ukikuja tuchukue certificate yawa for the good work she has done, she deserves that, eh? From there and then tunakuja pole pole. Check it out. One, right. Moresta. Do you sasa? Na kuambia. Paloma yu wapi? Akikuja kuchukua tumpigie makofi dada yetu hapa hivi. Tuambie congratulations kwa kazi njema ambayo umeifanya. Asante sana. Wow. Thank you. Asante sana Moresta kwa kazi nzuri. Mimi sasa nilisema ule ukiona unaweza kuwa na stress ni huyu. Sababu gani? Hizi viatu tunahitaga kwa kijaluo ndo mchoda. Yaani unaweza sokea kuchukua vile kwa bila kuumiza. Sidia. Thank you so much. Kuna leaders wenu, si ndio? Sasa wamepewa skills za kuweza ku manage groups. Sawa sawa. Asante. That was for individuals, lakini sasa ni ya groups. Kutoka headquarters ya Finmat Sacco, best serving group. Tuko pamoja. Na chairman yuko hapa. Ama chairperson wa hiyo group, best serving groups, best attending groups, wale wanaenda chama, wacha wale hapa na pale, then best returning loans, wale wanachukua wanarejesha. Hapo tuko pamoja. Basi hapa na hapa zawadi is in form of cash, but this cash nitawaambia baadaye. Now I want this. At least akuje tu asalimie one of the officials. Sio? So I need one of the officials here akuje. My lawyer na. Sio? Yes. Na. So wacha niwaeleze best serving group upendo. Upendo sile mara mbili. Upendo or winter. Upendo winter. Wako hapa ndani. Kwa ishara ya mkono niwaone wasimame. Chairperson hapa mbele. Simama tu, simame tu. Hii breaking news munarudi na nipiga simu saa hii. Be imagi. Best serving group. Tunaelewana? Samilia huyu. Samilia huyu. Good. Congratulations. They are the best serving groups. Wako 24 in that group, right? They are 24 in that group. Therefore, kwa kila mwanachama kwa hicho kikundi, wanapoa shilingi elufu ngapi? Elufu ngapi? Tunakupam. Pamone hapo yao. Thank you so much. Breaking news, mutapata kutokana wapi? Kwa ofisi. Sawa sawa. Kumbuja pesa tungeleta cash. Sinu kweli? Yes. Inaenda kwa their monthly savings. Is that right? Thank you, Upendo Winter. Mwenyezi Mungu wabariki. That is a breaking news. Good. Ijaisha, madam. Best attending. Upendo Dandora. Upendo Dandora. Anu wale watu wakosangi chama. Wanaenda chama kila wakati. Wanaenda chama kila wakati. Here they are, very beautiful ladies and men. Gentlemen, here they are. Very organized. Disciplined. Very disciplined. Yes. Very smart. In fact, very attendance. Sina na wamekuja wengi. Aki upendo kama mko hapa, amutaki yao. Upendo. Hao upendo kudadora. Very nice one. Rafiki yangu. Wow.
ya upendo na ndoa wako 21 members. You can see 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 au wengine ndio wako lakini hapa au ndio wako wengi pale. Kila member kwa hicho kikundi anapewa shilingi 1000 ngapi? 1000 ngapi? Breaking news. Isa semetoka Austria. Mali chipko, Kipchoge ameenda anarudisha pesa Kenya, si ukweli? Si pesa inarudi Kenya? Basi tuna kikundi best loan. Wale wanarudishanga loan returns. Wale wanarudisha loan bila na kupigiwa simu. Hiyo saa unapatanga kwa lipa na mpesa pop up tingle. Pesa imeingia ndani inachanganyikika na zile zingine. Basi kuna kikundi kwa 11 Joyve Group. Wapo hapa Joyve Group. Yeah, they are. Wow. Wakuje mbele tuwaone Joyve Group. Good returning loans. Basi, breaking news mara pili ya 11, only 3 wanumanage kufika, poor in attendance, but good in returning loans. Kwa kila member moja, in their monthly savings, wanapua shilingi 1000 ngapi? 1000 ngapi? 1000 ngapi? Kwa pigie makofi wenzangu. Thank you so much. Thank you so much, Mungu abariki. Wapige picha. Aha. Hizo picha tunaanza kwa TV. Piga. Business photo. Ingine. Change style. Thank you so much. Hiyo imetoka from the chairman's kitty. Pigia chairman mako. Thank you bwana chair kwa mdo wako. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Hey, kama ulisema umechelewa mkuji ni sawa. We had around 4 groups that walikuja hapa waka present mchezo fulani. Unakumbuka? Yes. Pale mama witi, ile ingine imesau kidogo, na benta. Lakini benta sita asisa mtoto nyena. Mtoto yakuwa na madeni wengi. Sawa. So kwa hicho kikundi, hii kunigine, there are 3 groups. That the first group was a... Wow. The first group was a... Smarters, where the com is coming from. Smarters, if you are in, please. Smarters, what, let us see you coming in front. Give them something, DJ, of their size. They are smarters indeed. Yeah, you can see very big, very aged. And at this age, in your age, wezi ambusha mwenzako kwa nyumba. Unaona, lakini ya watu wamenona sana. Sijui unaangalia kitu hapa. Tupigie makofi mara nyingine. Thank you so much. Thank you so much kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Chochote kile. There's something inside this, eh? We don't know what it is, but it's for the group, eh? Sasa mtu siende kwa choko. Sini sawa. Thank you, Jacob. Thank you, Jacob, for that good work. She really spoke here like chairperson. Akiseme ya kwamba ndugu yake Mudavadi na yule mwingine. The next group. Let us get the next group. Who's glorious? The next group is glorious. Wow. Glorious, if you are in, we are the one. Mungu
alijua wako hapa, si ni ukweli? Yeah, they are having something inside that envelope, a very nice thing is for the group. And for that, nilihitaji mtu akunifanyia hivi siku pata. Si nimepata sasa? Si nimepata? Nani atanifanyia? Hiyo tu. Munichagulie nani kati yao hao? Huyu. Kuja mrembo, kuja tufanye vitu kama hizo tunaanza kwa TV. Leo ni ziko hapa, eh? 1 2 3 go. Aha, umeona cha. Sawa, thank you so much mrembo. Mungu akubariki. Thank you so much. Thank you. The next group is Baraka. Baraka, you are pe. Number 2. Mama Awiti. Mama Awiti. Baraka group, hapo wanapata zawadi yao. Leo chia. Aha. Thank you so much. Wacha kutokora kada ya kitaluo. Satana sindwe, sema sindwe. Ehe, yeah, they are having their nice photo. Wow. Onyesa, yes. Tunasema congrats for the good job. Next time tunaitaka zaidi. Hizo tunachukua tunayoko advertisement zetu kwa TV. Sini sawa? That is great, eh? Basi group nyingine ya mwisho. Sio ya mwisho. Tutasimama kwa sababu hao ndio number 1. Aha, you wapi hao? Watu weupe pepepe. Pepepe. Kula kidogo hapo sasa. Watajua nyinyi ni wakina nani sasa. Adonjo kwenye korojuju. Asanteni sana wana wa Chandi Talk Chandi, peana ripoti nyumbani, uwakilishe wale wengine na tujajai, tuchukue loan na turegeshe. Sio kweli? Thank you very many, thank you very a lot. Tupigie makofi wanapokuja. Tisha, nilisema kuna zawadi mkadhani ni mchezo. Pasa karibu pande. Yes, chukua zawadi mwa. Uchukue ukifurahi. Smile kidogo. Mwa kidogo. Good. Thank you so much. I love it. Hiyo ni zawadi. And then, kuna kikundi. Nani naweza niambia ule ulikuwa umecheza mzuri? Ndio hiyo. Alisema ulitoka huko sababu ya hiyo maneno mengine. Chukua mtu unapenda. Zawadi ni yako na kuna zile za group hapo ndani. So ukichukua za ya group ndio utabaki. Alikuwa amecheza vizuri. Sio kama mlikuwa mnamuona. Mimi ya ngare. Uliona? Eh, that's why. Thank you. Thank you so much kwa hiyo kazi nzuri. Nipe sauti DJ. Tunavuna. Please chukua zawadi yako. Asijui jina but najua tu sura. Thank you so much. Those are for the group.
na wewe mwenyewe na wale wengine. Sisi sawa? Anaitwa Phoebe. Anaitwa Phoebe. Oh, Phoebe asio. I can see. Aha. Alafu kuna team kutoka Migori. Kuna team kutoka Migori walicheza hapa. Kunde bila pen. Kunde tete. Hiyo sasa Jared. Godwa wewe pia kucheza kwako umepeleka kitu nyumbani. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana, ubarikiwe zaidi. Good. I love it. Chandi Tokchanda kuna moja yenyu. Chandi Tokchanda yule alicheza hapa before. Ile group ya kwanza kucheza. Benta, kuja tukupende madeni hii sekwako. Huyo alafu tumalizie na nani? Kuna huyo alicheza big group nyingine hapa. Ni ile hebu nikukumbushe jina. Jina ya group. Baraka, alafu tumalizie. There you have it. It's for your own group. Good. Baraka, one of your representatives. Uwe alicheza vizuri. Alafu musisao bibi ya pasta. Unakumbuka ile wakati wakanyungo? Unakumbuka wakati wakanyungo? Yes, akuje. Good. For Baraka group, thank you so much. For good work and good job you've done. Osiepe group. One of the representatives, Nabi, who the Bibia pastor? Bibia pastor, eh? Apa, sasa. Ma, Bibia mchungaji. Sasa mchungaji na mtumisi. Ndiyo hiyo, tuwane kama lichana sahile, sinyo? Bibia pastor, tuende. Ah, Bibia pastor, hiyo hivyo ni yako. Ladies. Paloma, ladies. She did something good there. Unakumbuka? There she is. Thank you. Thank you. Thank you. Group yangu. This is for my group. This is for my group. Thank you very much. That is for my group. Yes. Ebu tuambie mzi, hiyo group yako inaitwaje? Ai! Nilikuwa na sauti kidogo. Inaitwa Movers. Movers. Yes. Unasema jina nguvu. Mama tuna munaenda sisi tunabaki nyuma. Tunasukuma tu. So, Movers, that is yours. Nino mulitufungulia. Unakumbuka mulitufungulia kiwanja? Ile wimbo ya Central, sio? Good. Thank you so much. Tunaenda kukata keki. Thank you pastor for good job. Leader, mama hii keki. It's on personally for me to you. Yes. For the year we have started, I said, let us just celebrate something. So I need all leaders, cheer ladies, per group, come in front. Good. My leaders. This is the beginning of a journey. And today, it's like an honor to serve you people. Without you, Finmat will not be here. So today, as you cut this cake, yeah, and you share to your group, let it nourish you. Let it be the beginning of a journey. That's the reason this cake is for you. So, utachukua kisu, huh? Kwa ishara. See? Yeah, ma'am. I know how it is. You know how we do this. I'm upset. Yes. Chukua ni kisu. Chukua kisu. Muna shida, ishara. Wacha tusaidiane. Tufanya hivi. Songa yuma. Jukisi ni moja. Weka mkono. Songa tani. Weka mkono. Weka mkono. Weka mkono. DJ. That is a united people. Oh,
Zawadi. You will feed. Point of information, eh? Usiharibu nyumba ya mwingine. Nikienda kina mbayamba anasema kwamba alikuwa anasema tuchukue pale, alafu sote tuweze kuipata na tuweze kuikula na pole pole. Our treasure are happy, Lillian. Lillian is a bucket. Our treasure are happy. Modesta come, Kikomba, today. I know we are going far. I know our limits
is the sky. So members, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Another one goes to the public address. I tell you to Medas Nimecheza. Ile ngoma nimecheza limeona watu wanazungusha kiuno huku. Kumbe mimi bado hakuna. Thank you so much. The MC. Yama. Odisi. Unafaa hapo. Mara hiyo hiyo. You have challenged me. Watapiga makofi. Watapiga. Sawa. Watapiga. MC ametuje, mimi nimecheka. Sijakula and I think like ni kama nimeshiba. Ama sio hivyo. Our MC was good. Our media people.